طيب, hiyo ni aya ya kwanza. Aya nyingine ambayo nataka kuigusia, kuna aya nyingi hapa zahitaji maelezo, kwa namna ya kuwa wengi katika watu pengine katika ufahamu wakazifahamu makosa. Aya nyingine ni aya ya 92 katika suratu Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala asema, فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ أي فَالْيَوْمَ نُخْرِجُكَ يا فرعون من البحر. leo tukutoa ewe Firaun katika bahari, tukulete ufuoni. وَنَجْعَلُكَ عَلَى مُرْتَفِعٍ مِنَ الْأَرْضِ, kisha tukuweke katika sehemu iliyonyanyuka katika ardhi. litakuna liman khalfaka aya ay liya'tabira bika man yati ba'daka, ili wapate mazingatio wale watakaokuja baada yako, watakaoghurika na ufalme wao wakajiona kuwa hawataangamia. Na hapa pia Banu Israili walikuwa ni kama hawaamini kama Firaun ameangamia. Allah akawatolea wakamuona kuwa amekufa ile Firaun. Sasa leo kuna jambo lazungumzwa sana, utasikia wasema kuwa ule mwili wa Firaun uko mpaka leo. Nani aliyechukua ule mwili wa Firaun akaupeleka Misri kule akauweka sio kwenye ile sanduku? Nani alifanya kazi hiyo? Faliyawma nunajjika, ni siku ile peke yake, sio kuwa eti amebakishwa tabakia mpaka siku ya kiyama. La, sio maana hii aya. Ni siku ile Banu Israil waliletewa mpaka ufuoni, wakamuona Firaun, huyu hapa adui wenu ameangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hao Banu Israil walivyokuwa wamchukia yule Firaun, wamchukue sasa, wambebe vizuri, wamtie kwenye sanduku, wamregeshe Misri, wamtie kwenye zile ahram, zile pyramid, wamtie ndani kule, wamuhifadhi. Haya myatoa wapi? Kwa yule Firaun mnaonyesha tu huyu Firaun si huyu Firaun, huyu aliangamizwa, خلاص mambo yake yakaisha. Kwa kuna baadhi ya watu huuliza, je, huyu Firaun ambaye watu wasema Firaun katika mapicha na nini ndio huyu? La, sio huyu. Aliangamizwa, خلاص mambo yake yakaisha. مفهوم؟ نعم. والله المستعان. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.